Kuna kaka mmoja amenitumia ujumbe, anasema alimuoa single mother na mtoto anaendelea vizuri, na alimchukua ule mtoto kama wa kwake, akamuita kwa majina yake, anamlipia ada kila kitu. Lakini cha kushangaza, amegundua yule mama anatembea na baba yule mtoto kwa siri. Kina mama, tunataka nini? Kama mwanaume ameamua kukufanyia ihsani, mwanaume amekuhifadhi, amekusitiri, sitirika. Unarudi kwa mtu aliyekutelekeza na kukutoa thamani wa nini? Kama alikuwa anakupenda kweli, si angekuoa? Hata kama atakwambia alikuwa anapitia changamoto, sasa hivi changamoto zimeisha, wakati wake umeshapita. Uko na muhisani mwingine. Usichanganye changanye hivi vitu. Mwisho wa siku, ndo maana wa mabwana wanakuja kugundua makubwa, wanatufanyia ukatili au wanafanyia watoto wetu ukatili, kumbe chanzo cha matatizo ni sisi. Hawa mabwana wanawekeza, hawa mabwana wanagharamia. Tujaribu kuwaelewa na tujaribu kuwapa heshima. Wanahitaji heshima tu, niliwahi kusema tena. Wewe umeshaachana na mtu zamani, alikuzalisha akakutelekeza, leo naenda kummanulia ya nini? Ya nini? Kwanza mwanaume ana tabia, ukimlegezea anakubandua tu, hata kama akupendi. Wewe mtu alishakuzalisha akakutelekeza, unaenda unamlegezea anakubandua. Huo ni ataibu. Tujitahidi kuleleka pale tunapolelewa. Haya mambo yanatisha. Mwisho siku matatizo mengine tunajitakia wenyewe. Wewe umeshaachwa huko zamani, unakuja kurudi nyuma ya nini? Mbona wanawake tunakuwa kama tumechanganyikiwa jamani? Tunakuwa kama tumechanganyikiwa. Hata kama anahitaji mtoto wake, basi tafuta namna ya kumfikia, mtoto amfikie bila kuharibu mahusiano yenu mapya, bila kuharibu mahusiano yako ya sasa. Tujitahidi sana jamani. Haya mambo sio mazuri.